Kai Kwako. Onsongo. Double, times two, guys. Twenty nalo, times two, guys. Double, twenty nalo, times two, guys. Times two. Wait, Onsongo. Ah, what are you? What is this? This is a bar. I was playing there outside. Kuna mdogo chizo kwa kisiagi. Ha? Mdogo chizo kwa kisiagi. Hapana, nilikuwa na chance ya ni kama watu wa run to me. Kama hii mpira inakuwa kwa TV ya sana. Na England, nataka kukua kama Ronaldo sasa ule mtu wa Manchester United. Na tumu mpira vipaa sana hivi. Ta! Songo, Onsongo na jumu unafanana? Umejiangalia kutoka juu mpaka chini. Sijoni. Umejiangalia kutoka juu mpaka chini unafanana? Nikupeleke kwa kioo sasa hivi jiangalie. Wewe ni kupeleka kwa kioo jiangalie vile unafanana. Sio ngoja kwa. Ah, kuja mbele. Wewe kwa kioo jiangalie kwa. Ngoja kwanza. Angalia vile unafanana Onsongo. Angalia ndio unajiita celebrity, angalia vile unafanana kama mchawi. Unafanya unacheza na miguu au unacheza na uso? Angalia mbona uko unafanana. Angalia. Unajiona kweli? Sio, look at your life, see your life. Ingia maji kwa bafu. Yaosha bafu. Pana kupika chai. Ndio upige huko ndani chai. Nikupate. Tap, sasa kikombe ni ya nini? Wacha uone. Hivi ndio nilikuwa nafunga bao. Usichanga. Kama unafunga bao huko umelala ama unafanya nini? Usichanga maana nilikuwa mchafu. Hivi ndio nilikuwa nafunga bao. Unajua nikiusa hii pena alijitapiga risasi na kaunti yangu. Lazima sasa nikae macho. Hivi ndio nilikuwa napiga mapenalty, tuende nikuoneshe. Hapa nje. Kwa nini kama utaoga baada ya kesho kwa hii bibi babu? Sasa ndio umeleta na mpira, kwa hapo kapero kwa maanisha mpira.